Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baba, kama ulikuwa sahihi basi nionyeshe. Hassan, si sauti ya adhana inayokuamsha, ni sauti ya Mola wako. Mungu achelewe kupokea, ni sisi uchelewa kurudi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Utawadhini hata uadhini vipi ni nafasi ya mtu. Naona kero tu unavumilia. Kwani lazima na kuswali? Kwani mimi niletwa swali hapa? Ndio watu waishi ama kuswali? Kwanza ikifika hapo kwenye haya ala swala, kuna kitu naona kama chanivuta hivi kwenye nafsi yangu. Waniuzi. Wito. Nafanya nini basi? Ni mwema. Si mwema hata kidogo. Hassan, si sauti ya adhana inayokuamsha, ni sauti ya Mola wako. Ni mwito wa Mola, hauji kukutesa, bali unakuja kukuponya. Wewe Mola wamjua ama ushe kumuona? Unajua kuna mambo mengine tusingiliane. Mariam, nataka kujua baba wangu wa pili. Nitakupiga kibao sasa hivi. Nenda ukaswali wewe. Kuswali nini? Sasa huyo Mola wako unadai watenka muombe. Nikamuombe nini? Wakati alimchukua baba yangu, wakati mimi niko mdogo. Nikuulize swali Mariam. Huko msikitini mnapodai mnakamwombe Mungu nani? Sinakuuliza. Hii swala itambelisha babangu. Maumivu yasikufanya ukamkataa Mungu. Ila wengine wanapoteza wazazi na wanazidi kumkimbilia. Wewe umeamua kumkimbia. Sijui nikwambia nini Mariamu ilipata kunielewa. Wewe unajua ni kitu gani ninachopitia? Au ni kitu gani nilichobeba? Ama wewe huko wewe mpenda baba? Najua hiyo chuki yako haitowapa amani waliopita. Allahu akbar, Allahu akbar. La Nashukuru sana. Lakini kuna mambo. Karibu, jisikie huru. Ramadhani ni mwezi wa kufunga rehema, si mwezi wa kufunga mioyo. Mtu anaweza kufunga chakula lakini akafungua chuki. Huo si mfungo. Kuna watu wanajua kusamehe kirahisi na kuna watu kama mimi niliochelewa sana.
Mungu achelewi kupokea, ni sisi uchelewa kurudi. Niliishi nikiogopa majini kuliko kumcha Mungu. Nilitegemea waganga kuliko sajida. Yaani leo hii Ramadhani imenifanya nijione mchafu, kama nimeishi maisha ya uongo. Kweli nimeacha ama ni kuogopa tu? Nataka kuwa huru, lakini mbona naogopa kuliko zamani? Msomi, ujue nilichopitia, usinifundishe dini. Sikufundishi na kukumbusha tu na utofauti. Unadhani kunyamaza kwako ni dhaifu? Kama unapenda kupiga doma, kama umeshindwa kusoma, usiniingilie mambo yangu, niache. Zile hadithi zenu unazosema sijui hakuna kuchunguzana, mbona unaingilia maisha yangu? Ni subira, na subira si kwa wanyonge. Sasa nisikilize mwanasheria, au watu wa hukumu inda mahakamani, sio mimi hapa. Kila mtu ana dini yake. Mimi na dini yangu na wewe na dini yako. Kama yako ni ya kuswali, yangu si ya kuswali. Alafu hivi video vyangu umetilia moto, bado nakasikize muziki sasa. Ole wako niingie ndani nivione avilie, tantambua. Allahu akbar, Allahu akbar, la Hassan, mbona ukuswali? Swala haitarudisha. Mtu aliondoka katika hii ardhi ya huyo muumba wako ambao kila wakati uenda ukaswali. Sasa ingekuwa na mahaba sana, watu wanahaja wakaswali, angembebesha baba yangu aliofariki miaka hiyo. Wewe umeswali umepata nini? Ni kweli swala irudishwa aliyotangulia, lakini kinarudisha kilichopotea ndani yako. Aisha, ndani yangu wewe, huyo muumba wako anaweza regesha pengo ambalo ninalo mimi? Silete mchezo wewe. Kaswali wewe, mimi niache, sitaki kuswali. Watu walazimishana. Pengo la moyo haliwezi kuzibwa na hasira, linafungwa na unyenyekevu. Unamlaumu Mungu kwa maamuzi ya uhai na mauti, lakini ujiulize kwa nini wewe umepewa pumzi. Nimeachwa tu, si kwa sababu nina thamani. Hakuna anayeachwa kwa bahati. Kila pumzi ni ushahidi
hujaandikiwa kwa kuangamia. Hassan si mbaya, ana jeraha lisilotibiwa. Anaishi kama mtu anayepigana na kivuli chake. Jeraha la moyo likiachwa bila dawa hugeuka chuki. Anapolia peke yake usiku, hufikiria simuoni, lakini namuona. Sira yake ni pazia tu. Na wewe uchoke kumvumilia. Subra si kukosa maumivu, ni kuamua maumivu yasikubadilishi. Je, na akiendelea kukuonea? Ramadhani imenifundisha kimsubiria Mungu potezi. Hassan, mbona hujaswali? Allahu akbar, Allahu akbar.